Ipi ni program bora kwa ajili ya kutengenezea beat au kufanyia mixing? Hili ni moja kati ya maswali ambayo wengi huwa wanajiuliza, hasa pale wanapoamua kujiingiza katika kujifunza music production. Na leo nitakwenda kuzungumzia ni program gani bora ambayo unapaswa kujifunza, hasa kama unaanza kujifunza music production. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe au pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video mpya. Kwanza kabisa, naomba niseme kuna program nyingi sana zinazotumika kutengeneza beat, kurekodi vocal na kufanya mixing. Na program moja inaweza kufanya kazi zote kwa wakati mmoja. Yaani program moja inaweza kurekodi vocal, kupiga beat na kufanya mixing. Kwa hiyo unaweza kujifunza program moja tu ambayo unaona inakufaa na ukaitumia kwa ajili ya matumizi yote. Tukija kwenye swali la ipi ni program bora ambayo unaweza kuitumia ili kujifunza kwa urahisi music production. Kwanza kabisa naomba tutambue kwamba kila mtu anauelewa tofauti, na hata katika ujifunzaji pia ni vivyo hivyo. Kuna watu wanajifunza kwa haraka na kuna watu wengine wanajifunza pole pole. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba program bora ni ile ambayo umeipenda, lakini pia upo comfortable zaidi kuitumia kuliko program nyingine. Kwangu mimi hiyo ndio program bora zaidi ambayo wewe itakufaa kuitumia. Japokuwa program bora ni ile ambayo unaiona ni rahisi, lakini pia upo huru kuitumia. Nimekuandalia mapendekezo kuhusu program ambazo unaweza kuanza kujifunza na zikakuletea matokeo mazuri zaidi. Program ya kwanza inaitwa Logic Pro X. Hii ni moja kati ya program zenye nguvu sana katika kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing na mastering. Lakini pia inampa mtu anayeanza kujifunza music production urahisi wa kujifunza kwa haraka. Ila ubaya wake ni kwamba hii programu inapatikana kwa watu wenye Mac pekee. Kwa hiyo watu wenye PC hawataweza kuitumia program hii. Program ya pili inaitwa ABLETON Live. Hii pia ni program bora sana katika kujifunza kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing na mastering. Lakini cha ziada kwenye hii program ni kwamba inafanya kazi kwenye Mac pamoja na PC. Kingine ni kwamba kama utakuwa umevutiwa na hii program, kuna video ambazo tumefanya zinazohusu namna ya kutumia program hii katika kutengeneza beat. Program ya tatu inaitwa FL Studio. Kama ushaisikia msemo unaosema kwamba ukiona kuku kwa mganga basi ujue ameponzwa na rangi yake, hii ndio sababu inayofanya watu wengi sana wanaoanza kujifunza kutengeneza beat kuitumia program hii. Urahisi pamoja na kutokuwa na mambo mengi ya kumchanganya mtu wakati wa kuitumia ndio amefanya watu wengi sana waikimbilie hii program kujifunza kutengeneza beat. Inafanya kazi kwenye Mac pamoja na PC, lakini pia kama utakuwa umependa kujifunza program hii, kwenye channel hii kuna video zaidi ya 50 zinazoeleza jinsi gani unaweza kuitumia program hii kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing. Program ya 4 ni CUBASE. Japokuwa program hii inaweza kutumika kutengeneza beat, lakini asilimia kubwa ya watu hawaitumii kwenye kutengeneza beat. Wanaitumia kwenye kurekodi vocal pamoja na kufanya mixing na mastering. Hii ni moja kati ya program za muda mrefu sana, hivyo wana uzoefu na kitu wanachokifanya. Japokuwa ipo complicated kidogo kwa kuitumia, lakini ni moja kati ya program zenye nguvu sana ambazo ukizipata na ukiweza kuzimaster vizuri, basi hautajuta kuielewa program hii. Program ya 5 inaitwa Pro Tools. Ukitaja kati ya program 3 bora ambazo zinatumika kwenye mixing pamoja na kurekodi vocal, basi huwezi ukaacha kuitaja program hii. Hii ni moja ya programu ambazo zinatumiwa sana na major producers na maengineer wakubwa katika kurekodi vocal, kufanya mixing pamoja na mastering. Si rahisi sana kwa mtu anayeanza kujifunza music production kwa sababu ina vitu ambavyo viko complicated kidogo. Ila ukielewa program hii basi utakuwa umeelewa moja ya programu ambazo zinatumiwa na maproducer wakubwa sana wanaofanya mixing na mastering. Kizuri zaidi ni kwamba kwenye channel hii kuna video pia tumeweza kuelezea program hii na jinsi inavyotumika. Na pia kuna video nyingine zitafuata kuhusu program hii. Program ya 6 inaitwa Studio One. Hii ni moja ya program ambazo zinakuja kwa kasi sana katika swala la kutengeneza beat, kurekodi vocal, kufanya mixing pamoja na kufanya mastering. Hii ni program rahisi sana kuitumia, hata kwa mtu anaanza kujifunza anaweza kuielewa kwa haraka sana. Kama utakuwa umependa kujifunza program hii, pia kuna video tunazifanya kuhusu jinsi ya kutumia Studio One. Program ya 7 inaitwa CAKEWALK. Hii ni moja kati ya program ambayo inajitosheleza kwa kila kitu. Unaweza kutengeneza beat, kurekodi vocal, kufanya mixing pamoja na kufanya mastering. Pia ni program ambayo ni nyepesi zaidi kujifunza, hasa kwa watu wanaoanza kujifunza music production. Kwa kifupi, program ziko nyingi sana, lakini leo acha tumalizie na program ya mwisho ambayo inaitwa Reason.
Hii ni moja ya programu ambayo ni nzuri kuitumia kwenye kutengeneza beat, japokuwa ina muonekano wa kizamani, lakini producers wengi sana huitumia kwenye kutengeneza beat. Pia ina plugin bora sana ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing. Basi kwa leo mimi niishie hapa, lakini kama una chochote cha kuongezea andika kwenye comment hapo chini, lakini pia nikukumbusha kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Thanks for watching. See you.